Aje. Anda tu straight. Alafu lamu ya kwanza branch tu hivi, alafu ende straight. Sasa utapata njia nyingine huko. Njia yenye huko, alafu ende hivi tena. Sasa hiyo inaenda alafu tena unapata junction nyingine. Hii junction nyingine tena ende huko. Sasa michari iko hapo juu. Sasa tupande tuna hii lamu ya kwanza hapo. Kwanza hii. Alafu uende tu alafu tena utapata lamu nyingine junction nyingine. Huko umulizane tena. Junction nyingine ya pili tena. Uende na juu. Sawa. Asante. Sawa. Omolo, nimetoka Bondo. Twende. Hai. Ni pale unaenda alafu unafika. Ndio, ndio hiyo sasa. Kwani amnipati? Omolo ametoka Bondo. Mavado. Hakuna gari. Lakini jo kuna veni. Nikasenke tu kamoja kana kama. Tunapanda lami ya kwanza yenye inapanda juu. Lami mbele, hiyo lami iko mbele. Hapo. Medi huyo apite. Azama. Nitasonga mbele. Medi. Sasa sijui hapo, kuanzia hapo ndo amelia tutapata lami ya pili. Acha tulizie. Check. Ndio asante. Sawa. Omolo ametoka Bondo. Mochari. Upande gani? District. Ya hapa, mochari hapa. Huku. Alafu ukifika pale unaona pale junction. Unaingia hivi hapo ni barabara ya police station. Unaingia hivi alafu side huko. District hospital. Ena tu mpaka kwa ile junction. Naona penye magari naenda hivi. Hiyo ni CR road alafu unaenda hivi. Panda juu. Kuna ingine? Hapa hiyo. Asante Jobuda. Sini wale wase. Iko lojo. Nikae.
Twende. Twende tu kwenye tunaenda tu. Tutaenda. Tumefika kwa junction. Wow. Omolo, nimetoka Bondo. Omolo, nimetoka Bondo. Nayo. Panda juu ni wapi? Mambo? Ona. Panda. Mbwa. Matako.
Hii ni OC. Tushuke. Kwani walifika wakajitoa? Hizo dinga ziko hapo. Hivi